moja kulikuwa kuna vichekesho. Waislamu na thubutu kuambieni, tumekuta kweli kabisa watu kule walipandikiziwa dogma kwamba ukichukua mafuta ya nguruwe ukijipaka popo bawa kusogelei. Sasa hebu jiulize, ikiwa mafuta ya nguruwe ukipaka popo bawa kusogelei, maana yake hata baadhi ya Waislamu walikuwa na vichupa vyao vidogo vidogo vya mafuta ya nguruwe, tena waliambiwa wapake usoni na matakoni. Kwa ikifika wakati wa kulala, unachukua ile mafuta unajipakaza usoni kidogo, na mingine unajipakaza sehemu za kukalia. Yaani maana yake ni kwamba popo bawa akija lazima atakufesi usoni kwanza, alafu ndo anageukia mazingira fulani. Kwa hiyo ukijipakaza mafuta ya nguruwe maeneo hayo, popo bawa hakusogelei. Waislamu tumekuta watu wanapakaa mafuta ya nguruwe mkulanga. Tena mimi mtu mmoja ananikabili anambia, ustadhi, sio siri kweli tunafanya, manake hatuna ufumbuzi. Tukalazimishwa, mimi nikalazimika, nikawaambia nitawaandikieni dua. Dua hii itakuwa ni dua ya kulala, itakuwa ni kinga kwa kila aina ya jini, shetani, huyo popo bawa, awe mchawi, ili angalau, yani hapo lengo lilikuwa kuwanusuru Waislamu waweze kurudi katika Uislamu, kurudi katika Qur'ani, wajiepushe na balaa la kupakaa mafuta ya nguruwe. Wallahi niliandika hizo karatasi. Niliziandika na kuna baadhi ya misikitini nadhani kuna watu wanazo, na hapa vile vile kuna bwana anazo, baadaye inshallah atawagawieni. Lakini nataka nitoe historia kidogo juu ya majini na mashetani. Hii ni elimu ambayo wanachuoni wetu leo hii hawatufundishi katika madarasa zetu. Ni mara chache kukuta katika darasa inatolewa elimu ya majini na mashetani. Ni mara chache mno. Mara nyingi utolewa fani mbalimbali zinasomeshwa, lakini Waislamu wengi elimu ya majini imetafsiriwa kuwa ni katika elimu za uchawi. Kwa hivyo watu hawana habari nazo. Najaribu kutoa mifano michache kwamba elimu hizi kuzikosa kwetu, kujua mashetani ni viumbe wa namna gani, ndio tabu ambayo leo inatukuta wanadamu duniani. Kwa sababu shetani anamjua vizuri mwanadamu. Hapa nikitaja jini ndio shetani, shetani ndio jini. Yaani nakusudia mashetani wa kijini. Kwa sababu shetani ni sifa, jini ndio asili ya maumbile yake. Tumeelewana vizuri? Sasa kuna majini ambao hakupata sifa ya kuitwa mashetani, lakini nitakuja kueleza baadaye katika maelezo yangu. Kwa hivyo kuna mashetani wa kijini ambao hao wanamjua vizuri mwanadamu. Hapa duniani kabla Mwenyezi Mungu hajatuumba, hajatuleta sisi binadamu duniani, hajatuumba kabisa, palikuwa panatawaliwa na majini hapa. Majini yaliishi sana duniani kwa sababu Mwenyezi Mungu kaumba viumbe wa aina tatu. Kaumba viumbe ambao amewapa akili tu, hakuwapa matamanio. Hao wana akili tu, hawatamani cha mtu wala wafanye madhambi, na wenyewe ni malaika tu. Mwenyewe anawasifu ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu katika surati Al-A'raf, katika Qur'ani anasema Mwenyezi Mungu kwamba la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, kwamba hao malaika hawamwasi Mwenyezi Mungu, wanayafanya yale tu ambayo Mwenyezi Mungu amewaamrisha. Malaika maana yake wana akili tu, hawana matamanio, ndio maana hawafanyi madhambi. Mungu akaumba viumbe ambao amewapa matamanio tu, hakuwapa akili. Hao ndio jamii ya wadudu, ndege, wanyama, samaki, popo, sisimizi, wadudu na wanyama na ndege kwa jumla unaowajua wewe na usiowajua. Hao wote wamepewa matamanio tu, hawakupewa akili. Na ndio maana wakifanya jema bahati mbaya tu. Wao siku zote wafanya mabaya tu. Katamani kumla mwenzie kamla. Katamani kumpanda mamake kampanda. Katamani anachotamani anachokifanya, kwa sababu wao hawakupewa akili, wamepewa matamanio. Hao ni viumbe wote waliobakia. Kisha Mungu ameumba viumbe wa aina mbili. Hao amewapa akili, amewapa na matamanio. Na hao ndio binadamu na majini tu. Kiumbe aliyepewa akili na matamanio ni binadamu na jini tu. Hapo ndio nataka sasa nianze darasa yangu. Kwa sababu watu wengi wanajua majini kama mbuzi au kama kuku au kama wanyama wengine tu. Si kweli. Majini ni viumbe wana akili kama zako. Na uenda wewe na wao mmezidiana. Ima wewe umemzidi au yeye kakuzidi maarifa. Majini ni viumbe ambao wana akili, wana matamanio, na ndio maana hata sheria imeletwa kwa ajili ya majini na binadamu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa
liyaabuduni, kwamba sikuumba majini na wanadamu, sababu kubwa ni kuniabudu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ibada ni ya majini na binadamu, kwa sababu hawa ndio viumbe waliopewa akili, wakapewa na matamanio, na ndio walioletewa sheria hawa. Na hata moto na pepo ni kwa ajili ya viumbe hawa wawili tu, majini na binadamu. Allah anasema katika surat Al-A'raf kule, walaqad dharana li jahannama kathiran min al-jinni wal-ins lahum qulubun la yafqahuna biha walahum ayunun la yubsiruna biha walahum adhanu la yasmauna biha ulaika kal anami bal hum adallu. Mwenyezi Mungu anasema tutawatia wengi katika moto wa jahannam miongoni mwa wanadamu na majini, kwa sababu ya sifa zao hizo, lahum qulubun la yafqahuna biha, wanazo nyoyo lakini hawazingatii kwa nyoyo hizo walizopewa. Wala hum ayunun la yubsiruna biha, wanayo macho lakini hawaoni kwa macho hayo. Wala hum adhanun la yasmauna biha, wanayo masikio lakini hawasikii. Allah anasema ulaika kallanami, hao ni sawa sawa na wanyama tu, kama vile wanyama ambao wamepewa matamanio hawajapewa akili. Mungu anasema bal hum adhallu, tena zaidi wamepotea kuliko wanyama. Lakini katika sheria ni binadamu na majini ndio wanaolengwa. Mungu alipowaleta majini duniani, kabla ya binadamu hatujazaliwa, hatujakuwepo, hatujaumbwa, majini aliishi kama unavyoishi wewe na mimi. Majini yakamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majini yalipomkosea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akayasambaratisha duniani, akayaletea tsunami ya namna yake. Majini yalipigwa hapa kimbunga, majini wengi wakafa. Walibakia majini waliosalimika kukimbilia maeneo matatu. Kuna kundi la majini moja likakimbilia kwenye miti mikubwa msituni, na ndo kanuni mpaka leo, kila kwenye miti mikubwa mashetani hapo ujenga. Tumezoea watu wa Dar es Salaam kusema mibuyu tu, kila shetani ana mbuyu wake, lakini kusudio ni kila mti mkubwa. Hata ukienda polini ukikuta kuna mti mkubwa, mgude si mti gani, basi hapo lazima itakuwepo makao ya shetani. Kuna majini yalikimbilia katika milima, yani katika mapango, mapango ya mawe huko, kuna majini yakaenda kukimbilia huko, ndio yaliosalimika hayo. Na kuna majini yalikwenda chini ya bahari yakaishi huko, yakaenda kujificha huko, akajichimbia huko. Majini hayo nayo yakaishi kinamna zao huko baharini. Pale waliposambaratika katika ile miji ya kawaida, malaika wakamuokota mtoto mmoja wa kijini, wakaenda kuishi naye maeneo ambayo Mungu amewaandaa malaika wakaishi hapo. Malaika waliishi na yule mtoto wa kijini mpaka yule mtoto wa kijini amekuwa, na akawa yeye amechukua tabia za kimalaika. Hata amri kija kwa ajili ya malaika, na yeye pia anatekeleza. Maana yake na yeye ni mmoja katika malaika kama vile anavyojihisi, lakini wakati yeye ana asili ya kijini. Ni jini tosha kazi, lakini amechanganyika na malaika, akabeba tabia za kimalaika. Kwa hivyo naye akawa mcha Mungu sana, akafanya sana ibada, akawa ni mtu wa kheri kweli kweli. Lakini baada ya yote hayo, Mwenyezi Mungu alipomuumba baba yetu Adamu alayhi salatu wasalam, lile dongo lililala chini miaka mingi sana kabla Mungu hajapulizia roho. Lile dongo la baba yetu Adamu lililazwa chini, Mungu hajalipulizia roho, karne nyingi lilikuwa limelala pale. Kilichotokea kwamba yule mtoto wa kijini sasa akawa anachezea ule mwili wa baba yetu Adam, yani anacheza kombolela mle ndani, kama vile watoto wanavyocheza cheza katika majumba yasiyokwisha yale. Akawa anaingilia puani, anatokea sikioni, anatokea mdomoni, anaingia tumboni, anacheza, anatokea sehemu za haja kubwa na ndogo. Yani maana yake yule mtoto wa kijini anacheza katika ule mwili wa baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, akauzoea sana baada alipochezea sana. Yani mfano wake, nyumba isiyotiwa milango na madirisha, watoto wadogo hucheza cheza sana mambo kujificha kombolela, na mtoto wa kijini naye alikuwa anacheza kwenye mwili wa baba yetu Adamu alayhi salatu wasalam. Nini kimetokea baada hapo? Mungu alipopulizia roho mwili wa baba yetu Adamu, yule mtoto wa kijini ambaye kishakuwa wakati huo, yeye ilipokuja amri ya kumsujudia Adamu asujudiwe, malaika wakasujudu, ibilisi aligoma. Ndio huyo sasa mtoto wa kijini. Na Mwenyezi Mungu alipomuuliza, wa ma manaka idh amartuka an tasjuda liman khalaqtu biyadaya, ni nini kimekuzuia? Nini kimekuzuia? Idh amartuka, pale nilipokuamrisha
antasjuda liman khalaqtu biyadaya, kumsujudia yule ambaye nimemuumba kwa mikono yangu. Qala, akasema, ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko huyo, kwa sababu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tini, mimi umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa udongo. Hapa kuna maneno mengi kasema, yani maana yake kuna maneno mengi akashifa. Hili dongo tu halina mpango wote, dongo nimelifanyia hivi na hivi. Ina maana kuna maneno mengi ameyasema, ila Mwenyezi Mungu ameachukua yale maneno muhimu tu kutueleza sisi, lakini alobaki akayaachilia mbali. Baada hapa ndipo Mwenyezi Mungu akamlani, akamfukuza katika rehema zake. Yule ibilisi alimwambia Mungu maneno yafuatayo, alimwambia, araita hadha alladhi karamta alayya la in akhartani ila yaumi alqiyama la ahtanikanna dhuriyatahu illa qalila. Akamwambia, huyu uliyempa ubora na takrima kuliko mimi, lau mimi ukiniacha mpaka siku ya kiyama, nitampoteza huyu Adamu, yeye na kizazi chake chote, isipokuwa wachache watakaosalimika. Yani maana yake wengi nitawapoteza poteza tu mimi. Mungu alimkubalia maombi yake ya kumwacha mpaka siku ya kiyama. Na hapa ndo kuna kila mufasiri anasema huyu ibilisi tu yeye tu amepata fursa ya kutokufa mpaka siku ya mwisho ndo atakufa. Yani Mungu atamwacha mpaka siku ya kiyama. Aya zote Mungu aweza mkubalia, ayemwambia wewe ni mwenye kuachwa mpaka siku maalum. Lakini majini wengine wanakufa kama kawaida, ijapokuwa wanaishi muda mrefu. Baada ya maneno haya, ibilisi alianza kumpotesha baba yetu Adamu, alianza kumpoteza baba yetu Adamu alayhi salatu wasalam. Na Adamu ali kama mashuhuri, mkasa huu ni mashuhuri, sitaki nichelewe sana maana maudhui ni ndefu hii. Adamu tunafahamu alidanganywa na ibilisi peponi, lakini baada ya yote akaleta duniani, akapewa amri apate kuendelea kuishi. Ibilisi alichukua wafuasi katika miji yake mitatu ile niliyotaja awali. Alipata wafuasi baharini, alipata wafuasi katika miti mikubwa, alipata wafuasi katika mapango ya mawe. Kwa ibilisi wale wafuasi wake akaanza kuwapanga safu ili kwa ajili ya binadamu, bega kwa bega, mguu kwa mguu. Nini kikatokea? Hapa kuna historia ndefu kidogo, kwamba ikawa kila zama majini wale mashetani wa kijini wale wanakuja kufanya maasia, kumletea binadamu tabia mbaya mbaya, tabia za kumwasi Mwenyezi Mungu. Wakati wa Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam ndio wakaleta ibada ya kuabudu masanamu, mambo ya shirki haya imekuja baada ya Nabii Nuhu. Nabii Nuhu alipoondoka tu, wafuasi wake walikuja kuletewa na mashetani ibada ya masanamu, kuabudu katika makaburi. Ibada hizo zikawa zimeasisiwa baada ya kuondoka Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam, na yote ni katika mipango ya mashetani kupotosha binadamu. Hali hiyo iliendelea, hatimaye ikaja mpaka wakati wa Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam. Hapo Nabii Suleimani naye wakati wake majini haya mashetani wa kijini wakaja kuwafundisha binadamu uchawi, yani kuwafundisha uchawi binadamu, ili mradi tu binadamu apate kumwasi Mwenyezi Mungu. Mashetani wako mbioni, wana mikakati kuhakikisha binadamu atakwenda motoni. Ibada ya kuabudu mambo ya kushiriki uchawi yakaja wakati wa Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam, na nadhani katika Qur'ani ni mashuhuda, Allah anasema kule, wa makafara Suleimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra, kwamba wanasema kwamba Suleimani amekufuru, Mungu anamtakasa nabii wake, anasema Suleimani hajakufuru, lakini mashetani ndio yamekufuru kwa sababu yanafundisha watu uchawi. Kwa hiyo uchawi umefundishwa zama za Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam.